na wakati mwingine generator inaharibika, inakaa for a long time bila kutengenezwa. So unakuta tulikuwa tunaenda kilomita mingi kutafuta maji. Mifugo wanaenda, walikuwa wanaenda park. Leo wakati hakuna sola, tunategemea mashine. Hakukosa pesa hakununua mafuta. Ile boy kwa hapa karibu ilikuwa ime breakdown. I love the pump cost was too high. So wakati tumeletewa hii maji imekuwa msaada sana huku kwetu. Ng'ombe tunaenda park. Maskari unachapa kijana sababu hautaki kiingia. Unakimbia ng'ombe kwa nini magari sababu hautaki kiingia park. Simba nakula, ndovu na unaua ng'ombe sababu ng'ombe tunaenda ndani wa park. Kama sio mradi inabidi wale ng'ombe na pia binadamu wanaingia kwa eneo la park ambapo katika hatari ya kuvamiwa na wanyamapori kama simba, ng'ombe na pia wanyama kama bogo. Ndio tupate diesel ilikuwa ni kazi kubwa sana kwa sababu unakuta hata kama una mifugo ni lazima tu unywe maji. Hata kama una pesa ni lazima tu maji, binadamu hahitaji maji. Tukaweza kuboresha kwa kuweka solar panels. Tumeweka solar 38. Hizi solar zinasaidia maji kupump maji ambayo yanaingia kwa matangi na kutoka kwa matangi haya maji yanasambazwa kwa mifereji watu wanatumia kuchota maji ya kunywa, na pia mifereji nyingine imepeleka maji katika sehemu ya ng'ombe kukunywa na pia mahali ya wanyamapori kukunywa maji. Ziliongeza vingine ilikuwa imekataa kutoa maji waka extend kala kasetu. Betu pole pole. And then ng'ombe inakunywa maji. Your story set up this. Niko na shot. Aya, ngoja kidogo hapo tu. Ngoja kidogo. Ndugu. Sawa. Salama sana. Kanibana mapurunga mita kat. Allah.
Simu. Ah, kidogo. Sago. Sago. Ngoja mzee. Kwa nini? Kwa nini? Kwa Oh, I how much? Selina, amefika? Hello? Selina? Thank you. Ay, sigiri anakunywa maji. Tufanya hapi? Hapa, hii background kwa kwa. Hello. Tuwete na huu mzee. Kuja mzee. Masai. Kapina alienda wapi? Kwa Nairobi. Nimechukua hapa inakaa kama America bwana. Ama. I don't know.